La. Yo, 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 Brennan and Yanga Mndesha. Yo, yo, and la. In case so jajua, I'm the youngest in charge in Vegas. Cousin ko busy adiswezi ku cap. Si Brennan and Yanga Mndesha. She's cousin ko off for streets. Akili na Lianga Mndesha. Kwa pokeni kwa park na kibali, huwezi jua tenko ta slap and nyesha. In case ujajua, I'm the youngest in charge in Vegas. Sikuze niko busy hadi siwezi kukap. Si brain na Lianga Mndesha. Sikuze niko taps on streets. Akili na Lianga Mndesha. Kwa pokeni kwa park na kibali, huwezi jua tenko ta slap and nyesha. In case ujajua, I'm Jenna. I place kuna nuka mavela. Bro tumewasha CBD katikati ulizia biashara center. Walidai nikiwasha waniseti kwa mapigsa wajui na wapeanga Mndesha. Lakini si unajua juni jana wali show ilibaki nikiwashe tena. Kwa ground usichachisha kwa block Z. Na ukichachisha unasepa. Na kama unajua huja do it for the block. Kima nyara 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 unatekwa boy ali. Na sitika N Jusindo my headbutt. Civilian busy kuduck. So sad huyo boy hakuhepa. Nijuzi fami yake amedunga hudi yake. Tukadha ni Johnny Yoshi kapleza. Bowman up ni mashef and quef. Confirm ni lazima ni naseska. Alidaya siwai kunikuta batimbani. Kakuto fala bila makeup. Na kubuli ni vibare zinacheza. Slap on face na tarua yongepa. Skopola mine ni maskopola mine. Na skumadi nkatha na teta. Freebie grams. My boss is a well known seller. Yes my G ulibeba yo shank. But buda ukijua mini kwenga. Tai china kupiga kamwera. Man up a debate and a hip hop. This is ground me ni Jenna. Fela li calling an unknown seller. Fela li calling an unknown seller. Jua lie ni jua ni kujua to check. Mbappe na deliver your header. Mou, loski na bakwa kihema. Peng na deliver ni makena. Kasinga tau nyanga stepa. This is ground me ni Jenna. Fela li calling an unknown seller. Fela li calling an unknown seller. Jua lie ni jua ni kujua to check. Mbappe na deliver your header. Mou, loski na bakwa kihema. Peng na deliver ni makena. Kasinga tau nyanga stepa. I'm the youngest in charge in Vegas. Cause I'm busy at the Swedish cup. It's brain in a Lianga Mndesha. She's cause I'm off for streets. Akili in a Lianga Mndesha. Kwa pokeni kwa park na kibali. Where did you attempt to slap and measure? Allah.